Baadhi ya wandani wa Rais William Ruto kwa madai kwamba marafiki wa rais wamekuwa wakitumia nafasi yao kuhujumu uhusiano kati ya kiongozi wa taifa Gachagua ambaye leo amezuru kaunti ya Kirinyaga. Pia ameonekana kugadhabishwa zaidi na kile anachosema kuwa ni hatua ya baadhi ya mawaziri kujitosa katika malumbano ya kisiasa, huku akiwataka kujiuzulu mara moja. Mwanahabari wetu Arnold Adidi anatufungulia upeo wa TV 47 kwa taarifa hiyo. Tetesi za kuwepo migawanyiko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza zinazidi kudhihirika wazi kila kuchapo. Jumamosi hii, naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambaye alihudhuria hafla ya kutoa ufadhili wa kifedha kwa wanafunzi kutoka familia maskini kwenye kaunti ya Kirinyaga, akiweka bayana kuwa baadhi ya wandani wa rais William Ruto huenda wakawa chanzo cha kufeli kwa mipango ya serikali. Even some people wanamsaidia kazi mapie yake, wanataka tukuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi, munanijua? Si munanijua? Bosi yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Siasa za umoja wa Mlima Kenya pia ziliteka anga kwenye hafla hii, huku naibu wa rais akishikilia kwamba katu juhudi zake za kuliunganisha eneo hilo hazitakoma. We are not tribal. We are just intelligent. And we know our relevance in the national political discourse is informed by our unity and our numbers. And I cannot allow our relevance in the national political equation to be diminished by a disunity. So those who are uncomfortable with that unity, I'm sorry, there's nothing I can do. This region must be united. Viongozi wengine waliozungumza kwenye hafla hiyo, akiwemo mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga Maina Njeri, wamemtetea naibu wa rais wakisisitiza kwamba ni sharti hadhi yake iheshimiwe. Wale watu ambao wanasumbua hapa Mlima Kenya, si rais alijua majina yao na bado watajua 2027. Kwa hivyo watu waache kelele jamani. Muambie akina Kimani Ichung'wah chuma chao ki motoni. Waambie chuma chao ki wapi? Na hii parliamentary group meeting tunaenda Tuesday, agenda ya kwanza ni kumung'oa Kimani Ichung'wah atoke kwa kiti ya majority kwa sababu amekosea heshima naibu wa rais. Kwa takriban mwezi mmoja sasa, kumekuwepo minong'ono kuhusu kudorora kwa uhusiano kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Licha ya wawili hao kukanusha tetesi hizo mara kwa mara, mianya hii inazidi kudhihirika wazi kila mara wanapopanda jukwani kuhutubia umma. Tulishinda kura na 200,000 only. Msikuwe na kiburi. Don't forget the journey imetufikisha hapa. Arnold Adidi, TV 47.